Zawadi ya damu ya Yesu Kristo itawale uwanja uzima. Waliopagawa na mapepo wawekwe huru leo. Wanaonyongwa usiku wawekwe huru leo. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru. Madhabahu ya talaka uvimbe ndani ya tumbo, roho ya talaka, roho ya uchawi yanayokamata watu, taja hiyo roho itoke, taja hiyo roho, kila mmoja utaje hiyo roho itoke ndani yako. Kila madhabahu, every blackout system ipigwe haraka. Kila roho inayotesa watu wa Mungu, Yesu amekuponya. Popote ulipo, tembea kwa uwanja vile unataka. Tembea babangu, tembea. Yesu ameachilia uponyaji. Tembea. Vigelegele. Sasa hivi vile maombi imefanyika sasa hivi. Na huko nyumbani niliteseka, watoto wangu walikufa. Baada ya maombi unaona unatembea sasa hivi. Mimi natembea. Rusha chuma na uende nyumbani na wachai waende wakufe nyumbani. Wakufe kwa jina la Yesu. Wakufe. Na wewe mchai wako aende akate roho. Mchai wako aende sana. Uende kwa matanga yako. Tuko na crusade Oyugis, karibu siku ya Wednesday tutaanza Holy Communion hapo kwa uwanja. And may God deliver you, may God bless you. Watu wa Kindu Bay, watu wa Oyugis, watu wa Homa Bay, tukutane hapo kwenye uwanja. God bless you so much. Thank you.